Kiki TV. Mazingira yetu, uhai wetu. Tunashukuru kwa Tanzania kupokea mkutano mkubwa kama huu. Kupitia mkutano huu tunaenda kujifunza mambo mengi yanayohusiana na usimamizi wa bahari, na pia tumeweza kujua sheria za kimataifa zinazosimamia bahari. Pia katika kikao hiki tunaweza kupata mambo mbalimbali yanayohusiana na uchumi wa bluu pamoja na fursa mbalimbali ambazo tunaweza tukazipata kupitia bahari. Kwa Tanzania kuweza kuhost kikao kama hiki, tunazidi kutangaza nchi yetu kimataifa, na pia inaweza ikapelekea kuweza kupata mikutano mingine ya Umoja wa Mataifa, kwa sababu tunaonekana tayari tumeaminika na tunaweza kuwa wenyeji wa vikao vikubwa kama hiki. Nemki TV. Mazingira yetu, uhai wetu.